Na wakati wa nyuma usiku wa Jumanne na Jumatano Oktoba 15 mwaka wa 2020 ambapo naibu liwali wa mkoa wa Tanganyika Samba Kayabala Moni amewasili ndani mwa tarafa ya Moba. Miongoni mwa ujumbe huu yumo kansela katika masuala ya mishati Mayani Kabula, mbunge wa mkoa Kalinde Kavimbo Jean Pierre na mwakilishi wa kibinafsi wa liwali Zoe Kabila utaizuru siku kadhaa eneo hili la mkoa wa Tanganyika. Katika mazungumzo na mbunge wa mkoa Kalinde Kavimbo Jean Pierre, kisa cha ziara hiyo ni kuchungua matatizo na ikumba raia wa tarafa ya Moba kwa ajili ya kuleta suluhu kama ilivyoahidiwa na liwali Zoe Kabila kupitia mzunguko wa uchunguzi wa uhakika kwa kuwa tayari kwa udamini. Tukiangalia horo yetu ya Moba na tunaenda tena upande wa mtoni Moba wakati wa masika. Mtoni wa Moba unaribishaka sana manyumba ya watu. Sasa liwali wa jimbo litutuma ili tuketufanya etai delie ona namna gani wanaweza kutengeneza miforedi makupitele mtoni Moba kusudi manyumba ya watu sianze kuangushwa. Samba Kayabala Moni pamoja na wakufundi wake pamoja atachungua magari ya shirika la barabara hivyo kuanza katika siku chache kupasua mtoni Moba unaosababisha majanga kutokana na mafuriko ndani makata Regeza mjini Mobaporo wakati wa mvua na mishati mingine inayotishia. Muda wa siku yake tarafani Moba, naibu liwali tayari ameanza kupokea moja kwa mengine makundi baina kadhaa siku hii ya Jumatano Oktoba 15. Nikiripoti kwa niaba ya Runinga Leo Njoleo, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika Mashariki, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.